kimbelembele na wako kwa ya nani mimi sijaeko mnyamaze sawa asanteni sana kwa majina nitolbaga nywele sauce mimi ndio bunge prime minister wewe hata mimi ndio bunge prime minister Kenya and abroad kila mtu aongee uzi sera yake kwa hivyo nataka kusema hivi ile kitu nimesema hapa hiyo ndio ya mwisho zingine ni TikTok ukipatana mtu anaongea siasa ya karanda tap tap kama uko na nini uko na flower mtumie aende mimi ndio naongea vitu real vitu Raila alifaa kuongea mimi ndio naongea jana niliwaambia oya jana niliwaambia niliwaon nikawaambia Raila kiingiza tu kichwa kwa serikali vitu zote zinasambaratika watoto wengine wenye wana ID walikuwa wanachusi hapa jana leo kimewaramba Raila mulo dinga akikwambia bibi yako ambeba twins wewe anza kununua napkin usiulize ulipeana mimba lini watoto wa 2000 walikuwa wanatusubua hapa jana ajui Raila sio ameenda dialogue sijui nini my friend mali Raila ameenda wewe fuata juu Raila nilifanya uache kuita baba yako babu kumuita baba na yeye ni baba ya Fidel Raila alikuandikia barua muandike muite baba. Si wewe mwenyewe ulianza kumuita baba. Kwa hivyo kila kitu ya Raila atasema, wewe sema tu thank you sir. Sai Raila ameingia kwa serikali. Niliwaambia Raila akiingia tu kwa serikali hivi. Mtu anaweza lala akiwa kazi, kesho amuke asubuhi hayuko kazi. Kama sai, kidhuri kindiki alituambia, anakujia wenye walionekana state house. Parliament. Akuje sai ni raia mkono mkono ikembe akinishinda achukue mshahara yangu ya mwezi niliwaambia Adan Duale juzi ameenda kwa TV akapiga kifua sijui akasema nini alilala jana akiwa kazi asubuhi hana kazi juu ya Raila Mulodinga nyinyi baada muone huyo ndio Mungu mtu baada anakuja hapa anaongea kwa kamera watu wenye nilikuwa nataka wafutwe job wamefutwa mtu wa kwanza machovu Machogu tapigwa hapo. Wakati Machogu aliingia, wakati Machogu aliingia kwa education, yeye ndiye ametamba na education yote. Matiangi ndiye alifanya kazi nzuri Kenya. Lakini unapata Machogu ameingia tu hivi. Machogu alinipia mtihani. Unapata Machogu ameingia. Mtu hajasoma class 3, mtu aliwacha shule standard 2. Jamani. Aliwacha shule standard 2. Hajasoma 3, 4, 5, 6, 7. Anaenda hii anapata 4-1. How? Mtu hajui kuandika jina yake anapata 4-1. Haji. Niliwaambia Machogu hajui kusoma. Machogu kazi inafaa kufanya apewe wilbaro akuja uze miwa jakarani. Ulikataa. Hiyo ndio kazi ya wakisi. Mkisi ndio mtu hataki pesa mingi kwa biashara yake. Baobao. Wewe mpetu wheelbarrow zile za Ruto. Akuje nayo jakaranda na mpetu 1000 ya kununua miwa. Kazi yake amefungua. Watu jana walikuwa wanasema ati oh kazi hakuna kesa. Kazi hakuna haja. Dawa ya moto ni moto. Kama uko na bibi moja na kazi hakuna Kenya, oa bibi mwingine wa pili. Oh. Jiongeze shida. Kila mtoto anakuja na sahani yake. Lakini kitu fanye, oa Kikuyu. Kikuyu kioo automatic ya lazimu kuwe tajiri. Lakini kitu utafanya ukishaoa Kikuyu, nunua longi yenye iko refu fuli. Kikuyu kimchitu kishakuwa tajiri, lazima uliwe. Kwa hivyo kioa Kikuyu leo, kesho tengeneza death certificate ukuwe nayo ready. Na batsa, na nini? Na divorce letter ukuwe nayo ready, mnaweza wachana anytime. 2 minutes. Kwa hivyo nataka kuambia wa Kenya, serikali sahi kila mtu amerudi nyumbani. Wenye tunataka kwa serikali sahi ni wenye wameperform vizuri. Mimi sitaki kijana aingie kwa serikali. Sitaki kijana. Vijana wataki kuenda kazi ndio hao wako hapa nyuma yangu. Ndio hao. Hawa ndio mnataka waende wakue cabinet wa Ruto. My friend, nataka niambie William Samoei Ruto. Endea Matiangi. Jenzi walikuwa wanataka Matiangi. Endea Matiangi. Weka kwa education. Chukua ledemo la kina. Weka kwa hiyo nini ya nani? Security. Apambane na Al-Shabaab. Kama Oledama anaweza piga Chebukati mbele ya wanajeshi, Al-Shabaab atafanyia nini? Hao ndio watu tunafaa upate Kenya kazi. Chukua Simba Rati toa kwa governor.
Hii yenye kidhuri kindiki anacheza nayo mpe. Wale wenye mtu atatolewa kwa nyumba ndeve. Tunataka watu wenye wako na akili. Kwa kazi. Education mali watu wamesoma. Atunachukua na humicha. Anakuwa mkubwa wa madaktari. Mkusu mwenye juu anakuongea kizungu. Na madaktari wote Kenya ni wajaluo. Alawa naenda anachukua mkusu anakuwa kiongozi. My friend, sahi kazi imeisha. Kama ulikuwa na dance, nini, chao, hendu dance chao. Kuna bumbabu umesahau. Kazi imeisha. Eli Udiowalo. Eli Udiowalo, wewe ulitangulia baba kwa UDA. My friend Rudy, sasa wewe Rudy ODM. Baba saa ingia. Dovu wa kinyamba, kila fiti zote anachukua. Wewe sasa Rudy nyumbani. Elisu chiengu dhiambu. Mwenye alitangulia ule mwenye macho yake nalia maji kila saa. Na hajawahi fungwa hata siku moja. Raila at least macho yake nalia, that ameserve jela more than 8 years. Tunaweza understand. Elisu chiengu dhiambu, ni mtoto amelelewa kwa boma ya umatajiri. Amesomea kwa shule mzuri, amekuwa amelelewa na Serikali. Saiye mpia macho yake inalia kama macho ya Raila. Na hata hajafungwa jela. My friend nataka niwaambie. Ruto amesema leo mtu asitolewe hapo. Ni Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi peke yake. Na hiyo nimekubaliana naye. Mluya ukisana ngaya tu na chakula na nguo. Mambo yake yamekwisha. Mudavadi saiye amenepa. Mudavadi amenepa. Wakati walienda kwa matanga ya Moi, Gachagua akachukua koti za Moi akamgawia kidogo. Mudavadi yako sawa. Waluya sahi wanaselebrate wanasema wako kwa serikali. My friend wajaluo sahi wameingia kwa serikali. Nylons wako kwa serikali. Na 2027, sahi nikisikia mtu anasema Ruto ni mbaya. Hakuna president mzuri mwenye mwai kuwa president mzuri Kenya kama William Samoei Ruto. 2027, wajaluo. Tutaamka asubuhi twende tupige William Samoei Ruto kura. Kwa sababu mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? 2007. Ruto alisimama na sisi mpaka tukapata at least prime minister. Rigathi Gachagua amesimama na sisi lini? Na wamedanganya watoto wa Kikuyu mpaka wamefundisha watoto wa Kikuyu. Hadi mtoto akilia anaitiwa Raila, mtoto ananyamaza. Unataka mimi nisimame na Kikuyu? Labda alikuwa nimechizi ama nimeoa Kikuyu. Hiyo tu. Kitu yanaweza fanya na Kikuyu kubwa ni kuoa Kikuyu. Lakini kuamuka kupigia Kikuyu kura. Siwezi pigia Kikuyu kura. Kwa hivyo namalizia nikisema hivi. Kama wewe ni mjaluo uko hapa, Ruto ni mnailot. Sasa hii uongozi imeingia kwa boma. Wakikuyu waungane na kabila zingine, watengeneze serikali yao huko. Bantus waende na Bantus. Mumetubebesha, mumebebesha Raila mzigo kubwa. Raila ni mzee sahi. Mtu mwenye mpea ati mama. Mama amekuja na longi. Raila kamvalisha, kamnulia, hakuna kitengeana. Sahi anavaa kama mkongo. Polling station mahali anatoka, hakupata hata kura moja. Hao ndio wenye mnasema ati Raila, ati Raila si nini nini. Raila ni mgoroki. My friend, mimi sitaki mkikuyu. Kikuyu mahali namtaka tu ni mahali moja. Labda tukatiana kwa girlfriend yangu, ama niwe Kikuyu. Mwanaume Kikuyu, lazima kufe awe ananuka ndio niamini ni mzuri. Nikimalizia nasema hivi. Namaliza nikisema hivi. Sahi. Wakenya wanalia. Ati yo hakuna kazi. Jana walikuwa wanalia hivyo. Sahi Raila ameingia kwa serikali, kazi sasa imepatikana. Si ndio hii kazi? Kama una kazi kuja hapa kwa kamera. Nikuambie mwenye utatusi. Wewe tusiana. Ukishikwa ndio utajua kwa umbwa ni nje. Hii TikTok ni kazi mzuri sana. Mwenye ameharibu ni mtu mmoja tu Kenya. Jalango Ruto. Ukiingia kila kona, yeye ana dance na shot. Baba yake ni president, mama yake ni pastor. Yeye ndiye anasanya sadaka zote. Lakini shida ya huyo mama, kanisa zake ameandika pochi la biashara. Hakuna kureverse sadaka yake. Kwa hivyo nasema hivi, Jalango Ruto ndiye anaharibu TikTok. Ukiingia kila kona, yeye ndiye ana dance kwa TikTok. Ati mimi msabibu na baba mkulima, sasa sisi ndio mimea. My friend, nataka nikuambie imewaramba. Sahi wajaluo na wakalenjini wako serikali, sisi ni nylon.